Angalia aone ni sawa, iende ichinjwe. Alafu hiyo nyama pia tunataka kuhakikisha wale watu wamepata. Kwa maadhiri kali nene gukurukira kiama kia mantu megie nyama aga Kenyatta kio Kenya Meat Commission. Kurutha mutaratara wa kugurira antu baisioro ndithie ciao ira cinyirikite ebone nene riua. Ende karibu mieri ijiri thirite arithi bauno abathiete na mbere na kwithirwa abakithe tabakiuga abationete mbeca inu. Na hiyo mifugo tulikuwa tunataka tusaidike, ndio tupeleke hiyo nini tulipe na mashule. Lakini tangu hiyo wakati hiyo muda yote karibu mwezi wa 10 mpaka saa hii tumehangaika, hakuna mabadiliko, hakuna kitu tumeona. Kwa hivyo hata sisi tumeshangaa serikali anakuja kufanyia nini. Walikuwa anakuja kutusaidia ama walikuwa anakuja kutulemea kabisa. Kama hiyo mtu ako hapo atumanage pesa yetu haraka sana. Ilipata hiyo pesa tununua hata mbuzi zingine ama ng'ombe zingine. Hata hiyo pesa za hii haiwezi nunua ng'ombe wakati kama hii. Imekuwa hiyo ng'ombe ni ya mtoto ya ng'ombe. Ende baratora niritie na boy banjiritie kuonekana kinyaba gitarasara bakiuga ka bakinyaba takiendirie ndithia achia ononto iraita endua mwangadha ine chombeta kubua mere kumania anambura dai nimeona hakuna usaidizi, kumbe ni kuchangia shida, kumbe hiyo ni kuchangia shida mara kama mara mbili. Tulikuwa tunauza ng'ombe moja 1015, mbuzi ilikuwa ni 2000. Na ile mbuzi iliponyoka kuchinja hiyo wakati. Sasa hii unapata unaona hiyo mbuzi itauza 1500. Na hata tumelalamika kama tungechinja hiyo mbuzi nyingine, jumbua tu ndio ilikuwa imeelemea. Tungekuwa nimefaidika sasa hii. Ile tulichinja yote tumeona ni hasara juu hakutusaidia kwa hiyo wakati. Nkuruki iromba are yaone kirithirikare yombe kwithirwe kibanengira mbecha inu bagurirwo na chiondithia nontu mwankatha ino no abathiete na mbere na kwithirwa bakithangika kinya antu obaingi bakire ya marando marabata kuomba akorea. Sasa sisi tumekuwa tunakufa na njaa kwa sababu haiyo matarajio. Kila siku tunasema pesa itakuja mpaka hadi saa hii mpaka tumeumia kesi hii. Hata kukata makaa tunaogopa, hata tumekula madeni ikiwa tunasema pesa tumechinja ng'ombe itakuja. Madeni tumekula madeni, hata karibu watu wa madeni hatukuje kwa manyumba na mapanga. Hiyo inakuwa hatari kwa maisha yetu. Tunaomba hivi, kama serikali alikuwa anakuja kutusaidia, atuletie hiyo pesa ndio tukute hii mifugo kabla ijapanda bei zaidi, ndio tununue nyingine. Juu tulikuwa tumechinja mbuzi, kama mimi nilikuwa nimechinja ng'ombe 5 na mbuzi 15, na ilikuwa ng'ombe yangu yote ndio hiyo. Sasa nimechinja nikitarajia nauza kununua mbuzi, kama ng'ombe imeisha ninunue naye mbuzi. Lakini saa hii siwezi nunua hata ng'ombe moja, hiyo pesa nayo imepotea, sijui kama itakuja ama ikuje. Na mwana wa Google Ntokonge, gavana wa kaunti Isiolo Mohamed Kuti, naombire kuithirwa kithina mbee na uchokie kiuria na kuga ati akaraniria na rwanyo rwa Kenya Meat Commission, nikenda amenya arathi na ile ya gucherithirwa akwa mbeca. I'm going to call them and we are going to find out what has happened, and by today I should be able to announce what they have communicated to me, because it's not from the county. The program is from Kenya Meat Commission. Tulienda tuliomba deputy president akatuelekeza kwao, wao wakatupangia hiyo pesa kidogo na ilisaidia, lakini haijafika na tunataka kujua ni kwa sababu gani leo. Kwa Maiselo, Peter Nicholas, Chabari.